Kwanza na washukuru sana kwa kura mlizo nipigia. Leo ni mwaletea tank ya maji. Nilisikia wito wenu wa tank. Na ninahakikisha choo tayari kitaanza kutumika. Mambo ya teknolojia, tutaleta free wifi hapa Katangi. Na watu wa wanarika, basila akiwa mbele, hamtakosa ajira. Kwa hivyo nawaomba. Na kina mama pia, vikundi vyenu, ikuwa na shirikiana na wafadhili, tutakuja tuweze kuungana pamoja, tuwaletee misaada, grants, muweze kujiokoa na muweze kujisaidia. Alafu kwa vijana, naomba tutimize amani. Mambo ya kutumia vibaya na wanasiasa, lazima ikome. Hatutaki kusikia vijana wanaleta fujo ama wanaleta mambo ambayo anaharibu usalama wa nchi yetu na eneo letu ya yao. Kwa upande wa maji, nimesema tutaleta maji hapa Katangi, asaza tuweze kuachimbia bore ambayo itaweza kusupply maji kwa shule. Haya ni baadhi ya mambo ambayo nitaanza nayo nikiwa mbunge wenu wakati nitakula kiapo cha kazi.